Oza malamu, jambo, uko poa? Karibu tena kwa Jifunze Lingala na Pauline. Siku ya leo ningependa tujifunze tensi ya KO-YEMBA. KO-YEMBA ni kuimba. Na tutajifunza katika wakati uliopo na wakati wa kila wakati. Kitendo ambacho hufanyika kila wakati. Kwa hivyo, tutakuwa pia na mifano kwa kutumia KO-YEMBA. Karibu uweze kunisikiza, ukishasikiza, utazame video, alafu uweze kurudia. Ndipo utaweza kupata somo vizuri. Basi twende kazi. KO-YEMBA. KO-YEMBA ni kuimba. KO-YEMBA. Sema KO-YEMBA. Kuimba. Kuimba inatoka kwa neno imba, ambayo ni yemba. Yemba. Yemba ni imba. Kwa mfano, tukiwa sasa, wakati uliopo, sasa, tutasema nini? Nazali KO-YEMBA. Nazali KO-YEMBA, ukifupisha inakuwa Nazoyemba. Nazali KO-YEMBA, ninaimba. Ukifupisha ninaimba itakuwa nini? Naimba. Naimba. Nazoyemba. Alafu kuna kule kitendo cha kila wakati ambayo imekuwa ni tabia. Kila wakati tutasema nini? Nayembaka. Nayembaka ni mimi huimba. Nayembaka. Mimi huimba. Tukienda kwa yeye au wewe. Wewe sasa. Twende kwa wewe. Tozoyemba. Ozali KO-YEMBA. Unaimba. Unaimba au waimba. Tozoyemba. Waimba. Na katika kitendo cha kila wakati tutasema nini? Oyembaka. Wewe huimba. Oyembaka. Yeye ni azali KO-YEMBA. Azali KO-YEMBA inakuwa nini? Azoyemba. Azoyemba. Azali KO-YEMBA anaimba. Azoyemba yuaimba. Katika hali ya kila wakati, ayembaka. Yeye huimba. Mtu ambaye huimba kila wakati anakuwa nini? Mwanamuziki ama mwimbaji. Tutamuita mwimbaji. Ayembaka. Yeye huimba. Kuna kule kwa hali ya wingi. Hali ya wingi tutasema tozali KO-YEMBA. Tozoyemba. Tunaimba au twaimba. Unanipata? Tumesema kwa wingi ni Tozoyemba. Tozali KO-YEMBA. Yaani ni nani? Sisi. Ikiwa mimi na wewe. Tozoyemba. Katika hali ya kila wakati tutasema nini? Toyembaka. Toyembaka. Sisi huimba. Kwa hali ya wingi pia tutapata neno bozali KO-YEMBA. Bozoyemba. Bozoyemba. Bozali KO-YEMBA. Mnaimba. Bozoyemba. Mwaimba. Unaona pia kwa Kiswahili pia kuna urefu na kukata ufupi.
Katika hali ya kila wakati tutasema nini? Boyembaka. Boyembaka ni kwamba nyinyi huimba. Nyinyi ni wanamuziki. Boyembaka. Bazali koyemba. Bazoyemba. Bazoyemba. Bazali koyemba. Wanaimba. Bazoyemba. Wanaimba. Katika hali ya kila wakati tutaiweka itakuwa nini? Bayembaka. Wao huimba. Kwa hivyo wale ni waimbaji. Mifano katika sentensi, nitakupatia mifano ambazo zitafuatana kama na yembe la kanzambe. Na yembe la kanzambe inamaanisha mimi humwimbia Mungu. Tika koyemba nzembo wana. Wacha kuimba huo wimbo. Ozoyemba nzembo kitoko. Unaimba wimbo nzuri au wimbo tamu. Ozoyemba nzembo kitoko. Unaimba wimbo mzuri. Bazoyemba malamu. Bazoyemba malamu. Wanaimba vizuri. Ayemba kanabino te. Huwa haimbi na nyinyi au haimbagi na nyinyi, tukiongea Kiswahili ile yetu ya mtaa. Haimbagi na nyinyi. Yaani yeye huwa haimbi na nyinyi. Evelyn ayembaka na orchestre. Evelyn ayembaka na orchestre. Evelyn huimba na bendi. Tozoyemba na esengo. Tunaimba kwa furaha mingi. Tunaimba kwa furaha. Tozoyemba na esengo. Tozoyemba na esengo mingi ni tunaimba na furaha mingi. Bayembaka na orchestre ya Werrason. Bayembaka na orchestre ya Werrason ni wao huimba na bendi ya Werrason. Pona nini bazoyemba te? Kwa nini hawaimbi? Fanya practice. Rudia ili zoezi ili uweze kupata katika wakati huu. Wakati huu. Katika somo ijayo tutajifunza koyemba katika wakati ujao. Kwa heri. Tikala malamu. Tokomonana. Bizu bizu.